viongozi wa Urambo. Imeandikwa katika historia ya Urambo kabla hujazaliwa, ila leo wewe na wenzio mnataka kuitia doa Urambo. Wananchi wacheke wakitoa machozi, waongee matumbo yakiwaunguruma kwa njaa, wawapigie magoti wakiomba kitu ambacho walichokuwa nacho hapo mwanzo. Waliishi kwa furaha sana kipindi nyinyi hamjafika hapa Urambo, lakini kwa sasa wanaishi wakiishia kwa sababu yako wewe hapo kiongozi. Leo nasema na wewe, najua unajijua na unayajua haya nitakayoyasema hii leo. Wana Urambo leo hii wamekumbwa na laana kwa sababu yako wewe na wenzio ambao siku nyingine ni zamu yao. Imeandaliwa na mzee Rashidi Shabani, mkazi wa kata ya Mchikichini, wilayani Urambo, na kusimuliwa nami Leonard Peter kupitia RK Simulizi. Unatupata YouTube kupitia RK Simulizi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Andika maoni yako hapo, alafu tutayasoma. Kabla sijasonga mbele sana, ngoje nikukumbushe historia ya wilaya ya Urambo. Ilianza mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 1975. Ina kilomita za mraba 6,110, sawa na 8% tu za eneo lote la mkoa wa Tabora, na lina umbali wa kilomita 90 kutoka makao makuu ya mji wa Tabora. Na uchumi wa wilaya ya Urambo ni kilimo, ambacho 80% ya wakazi wake wote wanategemea, na waliobaki ni wafugaji na wajasiriamali. Hapa kwenye kilimo ni tumbaku, ambayo wewe na wenzako mliona dili mkajiingiza na kusababisha kilele za wana Urambo zikaongezeka. Ngoja kwanza, tukilipima tumbo lako tutapata kilo 90 za fedha za wakulima wa tumbaku wa Urambo, uliosababisha leo hii wakaitwa fukara. Wengine wakakumbana na mkono wa sheria, mahakama zikaamua, vyama vyao vya msingi vikafa, wakaonekana wabaya. Ukatumia madaraka unayosema unayo, ukajitoa katika jambo hilo, wakalia na familia zao, watoto wake na ndugu wakalalama. Japokuwa ilikugharimu kidogo, ila umevuka mkuu, hongera katika hilo. Unayejiita kiongozi mwenye mamlaka, ambayo unaweza kutumia mamlaka yako. Ha? Shame on you. Najua unanisikiliza hivi sasa, na nakuona upo online kwa sasa. Umekaa katika kochi lako, ukipeluzi, huku familia yako ikifurahia, lakini upande wa pili wana Urambo wakizidisha kilio. Leo Milambo, chama kikuu cha ushirika, kimetoka kuchagua viongozi tayari, na wewe umeanza kujipitisha eti ukitoa ushauri ili wateleze uingie mkuu. Tulia na cheo chako, mbona kinakutosha na unasema una mamlaka na madaraka pia. Urambo iliitwa mkoa wa kitumbaku, watu wakala bata, wakanywa whisky, wakalala nje. Kauli mbiu yao ikawa pesa ipo bwana. Lakini tangu ulipokuja kutoka huko ulipotoka, sijui ni nani aliyokuleta ukaja kutia laana wilaya ya Urambo na wana Urambo. Huenda ulipita kwa njia za panya, sio bure. Kwanza huna uchungu na wilaya ya Urambo, ungekuwa na uchungu usingeyafanya hayo. Basi waachie wazawa. Tangu ujiingize katika mkondo wa uzalishaji wa tumbaku, unakumbuka ulikuwa na wenzio mkanunua tumbaku kwa wakulima wasio waaminifu, ukatumia cheo chako mkauza kwenye vyama vya msingi kupitia namba za wenzenu. Unajua ni hasara kiasi gani mlisababisha kwa wakulima? Siku hiyo bodi ikavunjwa, viongozi wakawekwa ndani, TAKUKURU ikaingia kazini, mahakama zikaamua, wakulima wakalia wakipaza sauti zao, wengine waliyatazama madelo ya tumbaku yaliyokuwa yakiwatazama kwa huruma. Leo nasema na wewe kiongozi, nilisikia ukisema hii wilaya imejaa majungu, Wanyamwezi hawafai,
ila wewe unayoyafanya yanafaa. Nasema na wewe kiongozi, unaosema una madaraka, una mamlaka, na utatumia mamlaka yako. Hukuwepo karne ya 19, hakuna mtemi aliyeogopeka na kuheshimika kama Mtemi Mirambo. Wa huku Nyamwezini wewe wakuja, utawaambia nini wana Urambo? Waarabu walimuogopa sana, wazungu walimuogopa, na hata wanajeshi wake walimuogopa pia. Wewe ni nani hadi uogopeke? Kila aliyepata kusikia au kumuona Mtemi Mirambo alishikwa na uoga sana. Mtemi Mirambo alifanikisha kupigana vita ambavyo havina idadi, na kila vita aliyopigana alishinda na kuchukua utawala. Maisha ya Mtemi Mirambo yana historia ndefu sana, na tunaweza kutumia miaka 100 kuyasimulia maisha yake. Lakini katika ya leo, nakwambia tu ujifunze kitu. Wewe hapo kiongozi ambaye hujui hata uzawa wa Urambo na wana Urambo ambao leo hii unawabeza, umekuja kuwasababishia kilio na bado unaendelea kuchekelea. Muda wako wa kukaa madarakani ukiisha utaondoka, lakini watabaki wakijutia. Wengine wanajua wewe ni mchafuzi, lakini hujijui tu. Kama wanajua kila kitu kukuhusu, unakaa kupitia uongozi wa mamlaka ulionayo, subiri siku yako. Ngoja nikupitishe katika kifo cha Mtemi Mirambo, ujifunze jambo. Historia ya kifo cha Mtemi Mirambo kilisimuliwa na Father Ludo, ambaye alikuwa rafiki wa karibu na Mtemi Mirambo. Inasimuliwa kuwa Mtemi Mirambo alifariki siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1884. Kifo chake kilisababishwa na kulishwa sumu iliyowekwa kwenye ugali. Sumu hiyo iliwekwa na mwanamke aliyefahamika kwa jina la Subi, mwanamke ambaye ni dada wa Mtemi Kapela, mtemi ambaye alikuwa na ugomvi mkubwa sana na Mtemi Mirambo licha ya kuwa na undugu. Mtemi Kapela, ambaye alikuwa ni mjomba wake na Mirambo, alichukizwa sana na kitendo cha Mtemi Mirambo kuwaruhusu wamishionari kujenga makanisa mkoa wa Tabora. Na mpaka kwenye miaka hiyo ya 1884, Mtemi Mirambo na Mtemi Kapela walikuwa kwenye vita kubwa sana. Hivyo kutokana na Mtemi Mirambo kuwa imara katika vita, Mtemi Kapela na washirika wake ilibidi watafute mbinu za kumuua Mtemi Mirambo kwa kutumia sumu. Lakini pia yapo masimulizi yanayodai kuwa mchakato wa kumuua Mtemi Mirambo ulifanywa na wamishionari, kwani waliamini ipo siku Mtemi Mirambo atakuja kuwageuka na kuwatimua. Hivyo ugomvi wa Mtemi Mirambo na Mtemi Kapela ulikuwa na faida sana kwa wageni hao. Lakini ifahamike kuwa mara baada ya Mtemi Mirambo kufa, utemi wa Uliankuru ulikuja kudhoofika sana, na hata jeshi la Mirambo lilikuja kufa. Hii ni kwa mujibu wa maktaba kuu. Leo hii wewe wakuja, unajiona ni bora kuliko wenzako. Unasema kabisa bila hata kuhofia, utatumia madaraka ambayo pia umewekwa tu, hatujui umetoka wapi. Wana Urambo leo hii wamekumbwa na laana kwa sababu yako wewe na wenzio ambao siku nyingine ni zamu yao. Najua unajijua. Kwa leo niishie hapo. Karibu kwa maswali. Imeandaliwa na mzee Rashidi Shabani, mkazi wa kata ya Mchikichini, wilayani Urambo, na kusimuliwa nami Leonard Peter kupitia RK Simulizi.